Wanaume wa Nakuru. Wanaume wa Nakuru mumeamua kunichanganya. You have decided to awaken the hyena in me. Todo we, let me tell you, these men are handsome. Guy. Wanaume wa Nakuru wako fine. Fine, eh? Wanaka fiti, cute, eh? Yani sura, right, left and center. Unapenda huyu ukigeuka, wapenda huyu mwingine. Ukigeuka, huyu mwingine afanye umelt. What? Sura mumepewa. Wanaume wa Nakuru, sura shida. All of you are taken. All of you are taken. Nakuru misi patani na masingulars. All of you are taken. Ni kama tu mtu akishafikisha 18. Bas, poop. You ni ticket ya kuoa. Nini wote mumetoka soko? Sasa difference ya Nakuru na Nairobi ni hiyo. Nairobi kila mtu ako single. Your man is only your man when you are with him. Kama hamko na yeye, he is not your man. Lakini Nakuru, wote wako taken. Eh? Unasalimia huyo akwambia, mama ako home. Wasalimia mwingine akwambia, mama watoto wako home. Eh, mama watoto wanauzia pale. Eh? Huku wako na sura lakini wamechukuliwa wote. Wote. Eh? Alafu, tutoto ni too cute. Yani, the men are handsome na wanatoa breed safi. Wacha ni kuambia, wanaume wanatoa breed. Iko point, eh? Two pointy. Tutoto tenye unono tumebebwa huku. Si tunakaa fiti. What? Okay. Sasa tutoke hapo. Tuende sasa kwa barabara yenyewe. Let me tell you, Nakuru ni kusafi. Kai. Nakuru from Barnabas kuteremka Ditao. Ni kusafi. Barabara yenyewe ni clean. Mimi hata kitu ilinishtua ni ati mtu wa smoky, imagine mse wa smoky, anamaliza kuuza smoky jioni, anafagia hiyo area ni kuwa. Ati asubuhi ukifika mbele yake hata uwezi jua kulikuwa na mse wa smoky hapo. Eh? Ni kusafi. Kitu ingine na town, mimi sijaona hawa watu wa... Unaona hawa watu wenye wanakuanga tao wa kuomba? Persons with disabilities wenye wanakuanga tao wa kiomba? Mimi Nakuru sijaona hata mmoja. I have not seen even one. Sijaona hata mmoja tao. Discipline. Tukuje kwa discipline ya matatu. Ati stage iko pale, unaona stage ndio ile. Lakini kwa gari jafika stage ambozi shukishwa. Lazima gari fika stage ndio mshukishwe. Ndio kitu ikuwa kine. Nairobi unashukia anywhere. Borako tu umejisikia umefika sha unadondoka. Nakuru stage ndio ile. Lakini mimi nakwambia uwezi shuka kama uja. Uwezi. Lazima gari fika stage. Hizi ndio vitu zinani surprise. Lakini sasa shida ni jioni masaa ya rush. Jioni masaa ya rush hakunanga laini. Nairobi mnapangisha nguo laini mnakuja. Utaingia gari according to venye mlifika. Nakuru mwenye nguvu mpishe. Mnakuja kupigania hapo gari. Mwenye ataweza kufika wa mbele kuingia kwa gari ndiye anaingia. So maneno ya laini, hiyo ni wewe. Hiyo ni wewe na watu wenu. Fair. Fair haichange huku. Weather kunyeshe, kukue na jua, kukue na mvua, kukue na nini. Fair haichange. Kama fair ni 50 ni 50. Kama ni 30 ni 30. Fair haichange. Hakuna ati masaa ni 30 bobi, masaa ni 50 bobi, masaa ni 80. Fair ni ile ile. Places zote, fair haichange. Fair haichange Nakuru. Alafu, tukuje sasa kwa wase. Nilisahau kuwaambia. Watu wa huku ni generous. Guys, mnapeana vitu? Okay, sisemi kugawa. Nasema kupeana vitu na kusaidiana. Ati saa hii, already niko na mse. Nakuru tao, akiniona anajuaga naogopa barabara. Ya anajuaga tu kazi yake ni kunivukisha barabara. Ati wakiona tu unaogopa kidogo kuvuka mahali wanakuvukisha. Ukiwa na kamzigo, kuja tukushikie. Mama, kuja tukushikie. Wanakushikia. Sini wazuri, na kukupea food. Kila
mahali unaenda. Kila mahali unaenda, utabeba hizi. Utakula hii. Unatembea kwa bara, shika sandara. Si nyinyi upeana kwanza chakula. Mimi zile vitu nimekula hiyo town. Nimekula town sana. Ah, ni watu ni wa generous sana na very nice, very friendly. Sasa pali tu mnakosea, hamjui barabara za town. Woi, watu watakuru hawajui barabara za town. Au wanajua tu kuna koga na town. Lakini na wanajua duka tu mbili. Kuna tu duka tu mbili zinajua. Hizo zingine zote, non-existent. Na sika Nairobi ati utaambia mse niko Moyave ni ama niko Ndomboya si. Uruambia Kenyatta Avenue. They have never heard of such a road. Unawaambia tuko building ile. Kama si building ni watu tu wawili wakubwa. Mahotela wakubwa tu wanajulikana na Koru. Au wengine wote they are non-existent. Yes. Kitu ingine ni Meroji na Koru. Ni time frame. Time frame ni different. Huku hakuna supermarket ya 24 hours. Mimi sijapatana na supermarket ya 24 hours. Na kama kuna supermarket ya 24 hours lakini nichanueni. Nichanueni kama kuna supermarket ya 24 hours. Sijapatana na supermarket ya 24 hours. Alafu ikifika 7 bado kuna watu wajafungua kazi 7. Bado town inakaa ghost town. CBD inakaa ghost town. Ati shops mingi zinaanza kufunguliwa 8. Mimi nakwambia kwanza huku kwetu duka ni kama moja ama mbili zimefunguliwa 7. Ukisema ati utanunua breakfast asubuhi my friend kitakuramba ushangae. Kwenye naishi kitakuramba vibaya sana. Watu wanaanza kuwa active from 8 9 hapo ndio watu wako active. Alafu by 10 town tena haina mtu. By 10 jioni. Hakuna tena mtu. So time frame is very different. Ati watu kifika saa 9 Nairobi utapata chakula. Hiyo upate wa mama kwa barabara unauza nguo shendo, ma chai, Bado utapata hoteli zingine zimefunguliwa hiyo masaa. Supermarket kama Naivas zinakuwa 24 hours most of them. Huku kuja saa 5 usiku ama saa 6 utajiongelesha. Utajiongelesha na njaa yako. Alafu wachana na usafi. Sasa kuna ile environment. Kuna maeria nilienda na huku chini. Na huko chini side za Wanyororo B. I'm telling you. Huko kumejaa tu miti na mashamba. Hakuna kumenyamaza, hakuna makelele. Kuko so quiet. Hadi unaogopa kusneeze. Kumenyamaza vizuri. Ukitaka shamba enda huko. Kumenyamaza vizuri. Hiyo eneo ni bamba. Alafu hizo sides mashamba ziko tu na mahindi. Lakini nilifreshwa jua venye kuna miti mob sana. Na haiko mbali na tao by the way. So niko najiuliza kama iko karibu hivi na tao. Jina huko interior si kuna kafiti zaidi. Haya. Tukuje kwa discipline ya watu. Huku hivi watoi watakuona siku ya kwanza wakuchekele. Then siku ya pili wanakuja kukusalimia sasa. In fact wanakuita hadi aunty. Do you know mimi kwetu familia ya kwetu watoto wanitagi aunty but Nakuru. Nakuru watoto wa manipa sasa hata washafunzwa hiyo ni aunty. Nairobi mtoto anakuchungulia na kuchekelea na kukimbililia mama yake na baba yake wanakufuata. Kukuchungulia pia. Nakuru wako na discipline. Wako na discipline my friend, wako na discipline. Wako na discipline ya level ingine sijaamini. Enyewe mkiwa hii town na Nairobi hata uwezi compare. You cannot compare the two. You can't compare the two. Kitu tu sasa nimebakisha ni kujua mogidi zinakuaga wapi. Mugithi zinakuanga wapi? Hiyo ndo kichuzana ilileta na Kuru Mugithi. Mugithi zinakuanga wapi? Where exactly? Lakini niko shocked. Nakuru is very different from Nairobi. Very different. Very, very different.